tukubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii. Tunakuomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Mlugami, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na mwanaye na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa jina la Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuo wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika shuhudia adhama yako, wakifurahi daima daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Takatifu na kile kibekutuja na kina kusifu kwa haki. Maana kwa jia mnaompe mwana Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tedaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huwezi kukusanya watu kwako, ito kama hata macho yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakaze, upende kuitakatifuza kwa roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo hayo. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema,
Toaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Adhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaleta wokovu pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako na kutambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka hivyo chake. Ujalie sisi tunatua nguvu kwa mwili na damu ya Kristo na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yako mbele yako. Tunakuomba ewe Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kulimalishia katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako baba mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Philip, pamoja na masaidizi wake Bishop David na Simon Peter, pamoja na maaskofu wote, wakirio wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa uliyoita hapa duniani hapa mbele yako, ee baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliosawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Geoffrey Murugami uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo hata kadhalika ashirikishwe ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
kwa jia yake, pamoja na ye, na dani yake. Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu, milele na milele. Na saa kwa uti ya gizora mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake gumu, tunadhubutu kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu, kama tunavyosamehe. Utitie katika kishawishi, lakini Eba na kuomba utuomboe katika maovu yote, jalie kwa mama ni mashani mwetu, kuzuri kwa msaada huruma yako, tuopolewe daima na dhambi, watusifadhaishwe na jabu lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uwaambie mitume wako amani na chini imani yangu na wapa, tazame dhabihu za imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa mpeane amani. Dhabi za ulimwengu, hiyo alikuwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sitaingia kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Thank you.